Yes, watu wangu wa nguvu, natumai mko salama. Karibuni once again kwenye channel yetu ya GuJere Media. Channel nambari moja, number one, ama your number one infotainment channel. Kwa hivyo siku ya leo pia nimekuletea mshene ambao nimeweza kukuletea ni kwamba vile ambavyo tunajua huu mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi na mwaka wa kampeni. Kama labda ujawahi onana na kiongozi wako, zoea kiongozi wako sasa hivi, kwa sababu utamuona, utamsalimia na hata mtaweza kukulia kutoka kiti moja ama kutoka meza moja. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuangazie siasa katika kaunti ya Marsabit. Vile ambavyo tunajua kuna wale ambao wameanza kujitokeza kuwania viti tofauti tofauti katika kaunti ya Marsabit. Kwa hivyo siku ya leo tunaangazia viti vya ugavana. Tunajua kwamba sasa governor wa sasa ambaye anaitwa Muhammad Ali ambaye anajulikana kama Abshiro atawania tena ama ameweza kuwa endorsed kwa mara ya pili for second term ili aweze kuongoza kaunti ya Marsabit. Na wengine pia ambao waliweza kuwa endorsed, yeye alikuwa endorsed na Borana Council of Elders, na pia kuna wengine wanaitwa Baliti Borana Council of Elders BBCE wameweza kuendorse Kello Arsama ambaye ni commissioner, commissioner Kello Arsama ambaye kwa sasa anasimamia mambo za agriculture, na pia Professor Wario Guyo pia ameweza kuwa endorsed na Abagadha kutoka huko Ethiopia. Ni juzi tu, wiki moja iliyopita aliweza kuwa endorsed. Na kwa hivyo kuna wengine pia kutoka jamii ya Rendile pia wameweza kujitokeza, na kwa sasa pia tunasikia fununu ya kwamba anayesimamia ama waziri wa fedha Ukuri Atani, tunajua kwamba leo ndio siku ya mwisho, siku rasmi ya mwisho ya viongozi wote ama wale ambao wanafanya kazi katika serikali waweze kujiuzulu, na kama wale ambao wanataka kuwania viti tofauti waweze kujiuzulu kuanzia siku ya leo, kwa sababu ni leo ndio mwisho. Na tunasikia kwamba Commissioner Kello Arsama pia ameweza kujiuzulu kama mtu ambaye anasimamia mambo za agriculture. Inasema hivi kwa Kiingereza, Agriculture and Food Authority Arsama Kello has today resigned as the Director General of Food Agriculture of Agriculture and Food Authority to contest the Marsabit inaitwa nini, gubernatorial ama ni mambo za governorship, si ndio, coming 19th August 2022. Kwa hivyo sasa ni confirmed ya kwamba Commissioner Kello Arsama atawania kiti cha ugavana mwaka huu 2022 ifikapo mwezi wa 8. Kwa hivyo wale wengine pia tutaweza kuwajulisha kama iwapo pia waziri wa fedha Ukuri Atani atajiuzulu pia, tukisikia ushene kama hiyo tutaweza kukujuza. Lakini kwa sasa hivi, kama ni mara yako kwanza kutazama hii channel yetu, uweze kusubscribe. Hiyo ni support tunahitaji kutoka kwako. Just subscribe, like, share and comment. It's you, it's me, GuJere. This is GuJere Media. Big up. Thank you.